kipindi kijacho katika kovu. Umefuata nini hapa Luka? Wakati nilipotoka hapa kuna jambo lolote baya nililofanya mimi? Mbakaji uliyekosa adabu. Umekuja kufanya nini hapa? Madam, lakini sikumfanya kitu Ruby madam. Ama onevu tu. Hamtanichezea. Hizo picha mimi ndio nilizipiga. If you have anything you want to say to me, njoo niambie ana kwa ana. Mimi sikuhitaji. And I've got no money to waste.